manyani dobo zinze omsao the doctor omsao tinta tu ingida mo program Uganda one yep tuli mu December tubera fati boom boom batu ya Jamaica some pleasure zoom Omusajja amazina atuka mu kizimbe. Amazina entuka ikana ya kana bliyeshed pana wikana. Tumweba zolo kwanta. Tata dawali makate. Dawali mitu. Avere pe. Ikana ya kana bliyeshed pana wikana. Tumweba za. Zolo kwanta ambuza na tutu sawa. Ikana ya andu. Mugulu javera. Ikana ya gulu. Neda ikana ya mwenyini kagamba. Ikana ya kana gamba mwade chitwa tuyo yari mugulu ye wala kagamba. Atulaba wona witubera ditacha chechiro ndi wana chechiro musawo tinta sina nakunga nganga anka ndinda ditacha tobyonona nari ngali dina ambuli ya musawo tinta ditacha toyonona ambuli ane bipikini byokwana wana bayimi mbuli omwimi gundi mbuti musawo tinta yamugwana ngala ndigira die kampala bulizenenge kampala ngwa kwane kumwana nayi kwane bijazimini kwa nganga ambuli ya bamenyama wewe chiliyoge bamenyama nyagano gano nga Ditacha itoko demizino Wampuli ladi Nakuli lankari dinda Nenga nage sali ndinze narindi wa mutoti Nakuli ladi high school Nange nari nkora So jiregeza tojia kutia nyonti Bajia kunga andi mkulu Oli mkulu kulu yesi nyo Manjina yu wadoda niso kutia Chogere mulujama ikecho Wampuli langa Watani wakuli Ya long time the myself away Kamisi pi ya When we sile nami Cradalan Ginger Biesi na utajinja, nga tukuli ya wano. Ya get the thing flowing, mimarozi gaja. Yogena kano. Tituwa kuulidango kwana. Eviana, mulujia maiga, soko chife. Gwebwai, nenga gama zima, miyuspi ya ifling the girls them, otis them, pikini girls them, skiata. Kaya go dong with them. Chitekezaji. Ina di bedroom buli, era bedroom. Bedroom china kule wategera. Program Uganda one. Guba muziki kwa bana be waka, muziki kwa bana bana Uganda. Yep. Tuliok supporting, twafuka bubu. Katinza omuji muna Uganda mujama ikonde sotia mushya. Atoli bubu. Ero ali muna Uganda, atoli Uganda. Ni muja suru Jamaica. Yes bo. Okay. Ditacha soka weyogire ku gwani. Nze gidongo binyalika ndebusaja mugwisuba na badadi lya bacha baba sasaji abavire umusozi zembale nenga bajajange bali bagezi zinochoze zairi nguka za basanga bavayoda yes ngabadda mbogerere wano msaza lya sasaja kabake lyo bugerere era fe tuli bagerere era nze yomba honorable Ewe tu kugerere na watu genze kumukolo gwe bakwanyula nga musauti tasipanyi presenter sipanyi journalist nze bagamba ndi honorable member wa parliament yakula ko ruomukaga Asitukayo gireke hili yaba. We simba ono kwe simba ono. Sigu muse vili. Checha gana. Banzi ba. Ba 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 bo. Bo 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 bo. Bo banzi ba. Ok banzi ba. Na wanika. Ne wanika denzi kita. Ovo gujoja. Omanyi tulina pa Jamaica jokere gama. Di politicians do things and get where Kodemal won one fee up that govern. Bigambo vingi neenga ulide mwishika mwishika govern. Ulide mwishika govern. Ulide mwishika govern. Mchivuli ni ori dem politics. Mchivuli. So aaji. Kana visi gatete. Visi gatete wileke. Bili vya nabi wileke na wileke. Gomuntu wa wansi terena. Gomuntu wa wansi gezi kulire. Aliye ya uli lizan sabaka kana amasimu nda muata ndise dokuwa ni mukakane. Mubere humble. Mubere down. So by the way nangi nakulida. I think nakulida. Msajia o reasoni. Reasoni. Oyo musada reasoni. Ewa iwewe etayo nankuli yaku. Bamwe etasembe la David. Oyo ni reasoni. Nse mwini zono minunawana mgepa kujera vyono. Era angeme mpola. Oizo mwavya. Musajia wa nankuli yaku. Eta kulima angabiso wanyi vila jinja mutawuni. E jinja ya jayo bili kuminevi. Arimba gwana. Reasoni yata manyi jinja mutawuni. Tuogele kugwe Abantu Omanyi Ofuse sensation Buli omu Akuagela kakafi Ero msaje wa yangambie chido Na wade kusimu yangi ni mutumbi Teke kandongo ya nkera Msaje na ngani Umujamaika Umujamaika unu tuagala tumuchazeko Ate mu Uganda Umutu wachaza wa Jamaika ali omu yenze Hey Kata utu tandike, why? Wagwa ni. Ganzi jia.
Nzaja saba Jamaica mugwanga. Yaman. Ebi gambe mikufudo wakabi. How does it feel? Kukubera nga man. Kakati nzeno, eche unisa nari nyumia kunyumia, na muna mauli. Okay. Yaja nambuza dita chakba, nili chisi manyo kolotia kore. Nemu gamna, nzegora wawa no, mzebi jine narike Jamaica, ne mkuba hiti. Nga nyumisa muna mauli. Kukera bibiyo. Nyumisa story mkua atako. Entufu. Kati dita chakore wote. Story njagala ujitudidemu. Kubaba ntuma inzo kubaba haja haji ulida. Majira kutiki toko. Netu ni kubaba ntuma wansi. Kakati baji tuna. Ivan. Ivan Street Quiz wanokwata onyo leti simu kwate kubanga mkulu na maole sibitegera bulonje kakati acholi no manyanje soko mbulile emboze eyo aulilize naye mu akafananye e Jamaica wagenda yo di wakumo luimba lwaitawa wabuluva lutye jinja nirukere Jamaica kakati e Jamaica no ntandika ogenda yo ngandi bujagali bujagali ku follows manyo kifo cha tourists. Kati wena funi ni mikwano ijantu ali Jamaica. So kani funi mikwano bujagali mwali mu mwala yali mu Jamaica omita tinsi alaka. Yes sir. Angamba nti kazini wa Dimako. Ila vyo nana vika kasama seke ya Jamaica. Te wa mungu watam. So kata hindi biebio biya tukata gana na yega. Kati biebio na yao ni chile chile. Tuogira tuogira tunyumia. Jumira jinja yange. Yes. Mula ambuza budondo, mula ambuza wa. Ege ya kongu go some other place ka them call it some other falls. Don mutute kangu meyo mkichi kuchi kundi. Kasambia falls, Karagara falls. So kati tufuka mamu kwa nyo na... Nebigera maso nga wibanyi vya febi ya ba. Ibi ya na mbunezele pa mkade vya febi ya chiyai. Kakati ya managende Jamaica. Mtuwasika ya tunyumie vye kumikutu. So one time nagabu wa ibi wani ya fikomu mimi isaya la. Eno. Chuge chimisi nga. Chaka nangene kuna chika nagabu vya Jamaica. Nechika na Jamaica lina visa free kuma na Uganda paisa kwa desu. Chaka mba chitia. Mkumisi nga. Mimi wani fisea. Mimi wani fikupa ni ya fies. Long time na. Kupa mi fies. Chaka kunda kako. Tujia higa. Mwani ya fikome ni ya msopu. Sopu mba nga bia okantu ntua yo fineka sumu sapori ya kao sopu mfiniam. So kakati chimpiti na sopu mfiniam. Okay. Nji ya mangeza kakonashi. Chowachamuka. Musopu. Nachamuka. Nachimazo kukama sopu mfiniam. Sopu mfiniam. Kati joki na nange Jamaica na nji agaro mgenda yo. Yes. Atenga ne sopu mfiniam yenye na yo nji agala. I know. So kata wala tu prosesi kebedi kwa fene mkulachi. Mkulaba. Uli kuchisawe ntebe. Yei. Uli njini. Numba jam dongo. Na tuita mnyanja au na Atlantic mnyanja. Bino Peter Miles vya tuka anti wakari ya ni michi michi. Bamu manji, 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 John Miles koko bando ni yaliyo nga DJ. John Miles, bamu nyumisa, bina babi nyumisa yaliyo. Kato tuke Jamaica kwa airport? Tuke Jamaica ku Kingston International Airport. Tuvamu, siti ala kajia, anjani niza, kwa Jamaica kwa wana katono nyoka zinga, katono nyoka ikati. Ela kupa kugwango da kumuruka. Yes sir. Temuli district temuli kibanga Jamaica nyini yenka ne district. So ane tuvao ne tukirira amu St. Anne. Yes sir. Kati St. Anne ngatuke na mukavuka kaita Ochi. Omanyi ni na gogo yange wano. Tuake na mu St. Anne. Mukavuka kaita Ochi. Yes sir. So ane tuke na mu St. Anne Ochi ne tubera omo. Eni ye chamuka ringa machinde yeno chamuka. Nyamu awajia. Bubaliga baliga wuna uli omu. Studio wuna uli omu. Chaba imbi beta la taromu. Ye Hollywood ya Uganda. Mzibu nyeyo St. Anne Ochi. Kakati wembera mu St. Anne. Yedugana na mwana mwaroe. Na mkwasa kanya kati. Yemani hati juki lechoto chakali kuyimba. Ilana ya mbanyi. Kata niso mubu uzaba. Elephant. Baraba konti. Yaba gugi. Ba conscience. Ba dimako. Uye wagamba kazi ni uba. Producer. Mempulida. Ochi tegea. Ya ntu wala kone kure diyo. Nga wala wendi wano. Nachala kubajita RJR. Briezi 94. Ndiwa wabida presenter wabamita Gordon Barry. Wabamita Barry Gordon. Ulumu yesa kwa yita Barry G. Na nchaza msaja mzei. Kwa yitua lukisi kisi ya msaji. Yiriga kuratia. Barry no yu muba presenter wa Uganda. Yiza muwa ngani. Nyeza munga la ganya masaja angaba sendia. Kwa msaja mzei mu kwa te ajiriga. Walukisi kisi. Walukisi kisi. Echekeza Jamaica watuka. No chala kuredi. Wasanga yo sendi weyo. Nasanga yo sendi weyo. Omukade kade nga walukisi. Kade kade. Barry Gordon. So kati Barry Gordon, na ambuza uza une mundu, kati jukila yelewe tuwa kula wada ankiya nanti kwenye agendela yu. Kati ya ulewe wada ankiya na ambuza yelewe. Ya inabandechika mchema kwa sawa mburi, yimba luna lukaka sanga viwa yibiji yebidi. Yanu omota, miya chat, sang sang, zidema afi chat. Mugamba the realist, you know.
Mbandi ya utuambuse wa gurumu Lucy. Lucy kadobera omarako jamaiko ingiranga muguru. Ye Lucy. Ye guru ye ye. Ye guru ye yo. Nyingira Lucy. Nzanga yo liye. Guamanye guru. Zira mu negril. Negril wanga katia zeno mu. Ofuruma kasese. Jivaita negril. Kodamba ugenda, ugenda Kongo. Ugenda Kongo. Nzanga yo liye. Negril. Kati nzire eno. Mobye. Mobye lo katia ofuruma, ofuruma maraba. Malaba. Malaba. Mobye. Uyingira Kenya. Port May wanseno. Manange. Katika wano wakati. Musenti andi. Senti Elizabeth. Tilane. Zani zino ziwe Smoland. Portland. Portogo. Na tomo wejiri. Sange chigote ntula. Aba sanja teba kuulira kwa buzibu bashoni kwa bashagi. Wana buzibu. Wana buzibu. Wadani kiana tuni ya wakubu. Wana buzibu. Wana jibala. Nenga juki langawa manye vijama ika. Right. Umusaji ya lungkore. Nani sina senezi musasula. Masi no kies. Nemune jizgagula sani. Yanga viva nyini ruo. Nenga nze performer. Ilanga mfuna kasu. Wasigaza moral rights. Aha. Ilanga sazo na nayo gede wogezi na ye. Nemba de dollars. Nenda muli panyao. Na agamba ya chuna badi na munga nchie no bantu bata buse no baga luduri ya kuhu atiuna badi ogamba nchie oru imba luwakabi atiuna badi mwana munga mwana chune ni atia bantu baji agara baga luduri ya muko juki la bumbali nyengeji bachikola mu so na rumpa daga no now things are right ya kian tinta tinta danda wa tinta right so kakati yes sir arumpa sikuwe kumutani kukulunyu mirwana wendi ya narinyu miyambo zizenga sima nina kumanya ndimuli luwagara zile nyume vya ngengera viyise. Ena tuwa vinyume nevira kujunga viyise. Kati umana sifanya ni ya vijia tina vitaka kutiktok. Kupaka na mugamba. Ntie mbozi ngeno nyume ya kustoria. Angatua jitaka kutiktok. Zatari ya yaita kula komedi. Mwana munga ya masifanyo komedi. Ane munga nzenda vadeo kula komedi. Munga kwenye kujumiza wedi. Ni mbu komedi. Ori ya kutemu kwa siku. Ya kwa temu kwa siku. Nyume ya ulambu. Agashe kakuni mbu komedi. Nema gazi siku la komedi. Because sina wanyu mizana kutuka landlord riambi kula kati ninga tuliyo monene Cynthia Laka e jamai ka sede we na sina wanyu mizana jagena wanyu mizana mbara we mbanzi juki de mvunye moralo landlord ya kola atia yambi kula ya gamba atia anti ya ja uli da tuli muri tunyumira life nga tatu panje miezi ebiri na gambo ya na wan fibo asame you and ka we dige ade menjo in the team dong atabuka ona ga boy fling a mirent ya boy Ntitu mparezi. Mpa majaga ngulipu piki ni unyumiru wanga leto na ansasu. Piki ni chechi. Iye mchara. Okay. Chechana. Kuche. Kuche ndaka tongizi mdana mifu. Muzikiri zengume tune eno massive. Esa julie chibuga. Yeah. Rabban kiana. Boom. Kankomeo. Tugina kubanga tunyumia. Kiana. Kana wandu wabere usoga mbanga kufumi. Nate wabere ujama ikambangu kubuza. Mbo mpanyi. Nende namba siku wanyi nyumangu kubuza chichu ukoze. Banange atiyo kira wali visa free. Eh njakura jamu. Ni tubaji njakura wali jamu dong kwe offer. Wo wali wako. Ndita sister kadisi alaka. Dit okay. Kapikini. Kapikini. Abetu gabe tuge.
Ditaja. Netege kogende Jamaica. Netege kogende Jamdong. Njagalo nyako mu Jamdong. Ngeneke Jamdong. Hey. Abana bangkole mikolo. Jamu ya abana bakoya rock. Rock and come in. Beto moto jitukozesa. Nchobo ingi de kunyumirwa. Rock and come in. Jamaica we rank and come in. Basoke ba rank and come in. Baloko rank and come in. Nebe pikini mamba kumulacha. Alele wali nagula kuguzi kabia kwenye. Sina kwenye basake wola nagula kabule. Kari kako kusendezo. Nepiki ni kwenye nalina yali wange. Mama binyarika. Mama binyarika. Mkute mama binyarika. Na wakantu kange kensa sudese. Na wanga ambu nina chengkozi. Nimbaga umwe mwada nkiana uba. Soko gire. Enviri wagamba bazi salako. Tewasola tisalo mwana suko msala enviri nga doina chigendu. Zine nge jeze ulungula nezidako. Enviri zange zirina. Neba akawalo mrasu we gayaza, kasaba msala kee mvili edongo nebula. Eee, kasaba zi, no wazi kusalako nootia. Eee. Owe kusalako nga mtufo. Obamu kutia. Eee, obamu kutia. Owe kusalako nga mtufo doi nechibicho okoze. Katinze, owo lusu olumu ziba, zikumala kuhu lusu ponado wa bichibichi nenga kukabasika kwa fiduwa ya tuliba jiasi. Tosula na sala mvili za mrasi. Kari, kamfunezi mkani. Metro. Mkani, wakini wango kia rai wa rai. Nikiri ya boss. Sina jambo. Nao ya gara mwenda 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 mwenda. Akangu benzi. Yes. Akangu nina jambo mwenda mwenda mwenda. Kusonga. Omane jinga kocha. Nikiri ya wakwa ndea so. Akangu mwenda mwenda. Ewe kutati ya mwenda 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 mwenda. Furufi, abada huza furufi kwa omane jinga kocha. Omane jinga kocha, omukuti kachichi. Aina kapiati mukutike mukuti situmanye ndivyo manejinga nebyo okutulimba sisota nyinge gwampa osaze okuyimba okulimba no mu Jamaica eh osaze okulimba no mu Jamaica eh mala mala kitaja mala wakami mala Bajaji kukubazo na wetuli, fetuli mochi. Okay, tuli mu Uganda wian, siwe diwajita. Uganda chi? Patrick Bai, kangule tuleke na amala na wakini. Mwakini musalo, mjiroli ni yerume, mogamenti agamenti Uganda wian. Halioko, ulile. Metro. Ana mama. Sebo. Ebali chikba mwana wa mama. Amina. Mandele na mungona kusenta murodi. Na yo balu kuleto msajoyo. Yes, ebo. Oli kusenta murodi we dirisa. Kwa wadinga mamleze ku Spark TV ya ulaiwa ya italiwo. Nga kasuke milio neza mungona wa performance hao. Waliwa performance ya liyo walinge viku. Zekana vidya u waliku TV yemu. Na kasuka urundi, yata langa stage performance, ajikola anga futu wako, mlaba kata gajina ku stage, na yega ajisamba, kata kita, yona, yona, eh. O msanya ajite mua kubivurunga. Bacha, alenge. Mwia gara bansibe. Nyaka. Hei mwana wa mama, nge kwa gari zari sima kuhomu zikuli. Yaman, yaman, mwo faya. Just kuhongi na mwani, walika kinga watari, mwana kumta mama, Ulaya, Ulaya. Putin, Putin, we are literalized, no answer, no why. So you are showing me. Mandela, we take it. I will take it to Mandela. Yes, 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 I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
Mother June. No, I'm going to go to the Facebook. Okay, yep. Tasha promoter, and I'm below. Said you're listening. I wonder, Murido. Monji, Fabtu, whatever you're going to be, Ulusankalamani. Ulusakalaman, Ulusakalaman, Yokasaka, Ulusakala, Ulunanka, Sajaman PhD, where you do, Ulusadia make it. Kwanga, when you go to Uganda, name Batrako Katinsia Laka, and Governor Kigum. Kugamba nenzo kwenye nukubane hiti. Kwe kari ku Instagram mtu kukakebe. Kwe ya laka, kwe ya laka kwa lachi. Metro. Aboka mi. Nyamo. Tinta. Wanji. Yenta bilo nji. Uyote bilo. Yenu senga suwa la zanya. Aliyake muhindo ya watapu nyeno. Bami itani. I'm not sure if you're a DJ. Kwanga bidu yemu just kudi jenga budi jenga au nini baya kaimba wadangi ana nendi jenga mwa au nzia nemu presentinga mwa kavika vina bicha ano nendi chokonga kudi jenga budi jenga kato baso na no vamu vintu evio no inge ati mu politics juu kwa kati ya obiranga kama diosa sisi nenda vile siku la bivi mu all we have to do is kugamanti ati kati kuchipa ni kasa 0.01% of your brain echenda mu mwe da pointi mudi buli aido. Nega goloza bokole obukoze sanyu. Ne franti nkola. Nega obukoze zakatono nyo. Omuntu ya iye nyonyi yakozo mongo beti yauza na bitundu 10 ku 10. Kanvuno. Kubevwa ne chigo. Zina tafuga ota papa. Wadankana. Imadankiano. Oba business a compestar. Sevo. Ora baba yero. I'm going to go to the house.
de mbar. Serugavi. Serugavi ina kasaro nike. Mukabuka kwa ita wi de mbar. Kwa ita bi de mbar na o. Kasalana akora kuba piki ni mama de mbar na unisex. Kwa unisex akora kuba sasa na wakazi. Mubi. Serugavi mubi. Sero. Amina. Yes, sir. Are you just alone now? Hey, Mukisa, Mukisa, Fred.